Mwenda zake. Mwenda zake. Yes. Huyu mtoto ni heri angerudi na mama yake kwao. Siwezi vumilia hii maisha. Saini saa ngapi? Yes, my father. Saini saa ngapi? Bana, unajua jana ndiko kwa. Najua ndio kusema nini. Mimi sijui saini saa ngapi. Jana ndiko kwa matanga. Elewa tu mimi ni kama ni chairman wa hiyo matanga. Sasa nimekuwa huko niko na usingizi tu baba. Ungejua. Sasa ile ng'ombe nimekuambia utoe pa? Utoe pale ile ng'ombe. Basi unipeleke wanao nilale nitatoa baadaye. Wanao ulale sasa hii? Uko na mmonyoko wa kila mko na yani which the following is you? How do you want to serious myself? Nin I talk and also talk. Who listen to who? Who ya who? Kuma you, kumbavu wewe. Amka hapa enda enda angalie nyumba huko kwa nyumba huko ndani. Shenzi wewe. Utaenda kuisha mama yako huko. Don't stress myself here. I talk and also talk. Who ya who? Kumbavu hii. Sitakubali. Sikubali. Siwezi kubali, siwezi hata kidogo. Siwezi kubali. Mtoto yangu afanywe hivi. Siwezi kubali. Mzee Okudo. Usuma bo masingira ngoro makuwa ngula sabiri. Siwezi kubali. Hata usuma bo masika bose basabanga. Unaingia, unasalamia watu habari. Yaani wewe unaingia hapa ni cho. Hii ni cho. Nikoko na uchungu, nikoko na uchungu, nikoko na uchungu. Mtoto yangu class 8. Sikubali. Sikubali kapo magani? Kapo magani? Umeshafunga ng'ombe? Umeshafunga dadini. Sasa ebu leta kwanza kiti ikae. Chesa. Chesa. Leta kiti kwanza. Leo utajua tu. Sijui shida nini. Utajua kuku. Dunia inaenda wapi? Kuku pia huwa ina kohoa. Dunia inaenda wapi? Kaa hapa siti. Kaa ani cha chukua kiti, chukua kiti. Sasa sina saba mbasim. Ni kiti. Uchafu tupu hii. Kwani kwako iko? Ananyemeye shida nini? Sasa ukishakaa hivyo, siwezi kubali. Ukishakaa hivyo, niambie sasa what next? Next? Ola mwanu. Unaona mtoto? Angalia tumbo yake lisaliwa hivyo. Nani kwa boma hii? Mimi ndio nimepea mtoto wako mimba. Mwana wa msiani mwana wa msiani mwana usinyende chomo makulu mtoto mwenye yako na madudu kwa mguu. Ananiharibia mtoto. Obudha para kama ndio kwa mbele kwa chakula koke. Oh. Orudo makalame. Sasa wewe ni mwanaume sasa. Wewe ni kama mimi bwana. Even me I was like that one. Bwana mzee sikiza nikwambie. Yaani chesa mimi nasikia uchungu kwa roho, alafu nasema ati yeye kama wewe. Sikiza nikwambie mzee. Ndio ni kazi yangu. Uko sawa? In fact you are good. You know you are 1.5 man and a quarter. Kaboma gani kaboma hapa hivi. Clap for yourself. Useless. Nasenda la kufa. Utakufunga. Listen. Pause. Ushaenda kwa matanga, kwa harusi na kwa mikutano yote watu wakubwa. Unasikia mic akisema 1-2 pause. Mic testing. Kwa hivyo alitest kwa mtoto wangu. Sasa mwanaume kamili lazima afanye hivyo. Chesa na kufunga, chesa na kufunga. Sasa you are man now, you are man. Haki ya Mungu na kufunga. Sasa kufunga ndio nini? Na kuweka ndani. Wapi? Na kuweka ndani. Wapi? Kwanza huyu ni nani wako? Chesa nimekuheshimu. Huyu ni nani wako? Liko koro chungo chia. Funga mimba yangu. China ama unaongea nini? Funga simuelewi. Funga mimba yangu. Ndio mtoto yako. Anakuja anaribu. Ni mtoto yako hii. School 8, class 8. Hii mtoto yako hii. Unani mwana wanje. Yeye mwana Maria kasifuria sa Marika yani kama ume ubolanga na mwana. Unani mwana hao? Sura kama samadi ya ng'ombe ya asubuhi. Sasa unanipatia sura. Huyu mwana wako. Na wacha nikwambie. Before nitoke kwa hii boma, aka. Hakuna kenye utafanya bwana. Lazima niondoke na kakitu. Tena nasema amuka uende penye umetoka. Mtoto wako huyu. Nitoke niende mahali. Mtoto mwana wao. Eh. Uno. Angalia sura hiyo na. Umesema niamuke. Angalia sura. Angalia sura. Hii sura ni yako hii. Sawa. Hii. Na nikuulize. Do you really look alike this one? Oh. Huyu mtoto wako huyu. Angalia sura bwana. Sasa wewe mwenyewe. Eh? Kwanza nikuulize. Mtoto mchele.
sikia. Mtoto maharagwe. Kaboma gani kenye mtoto yanga ni sengiamu? Kaboma unaona mwana amefanya jambo bwana. Milikusi. Eh? Orepera mwanewe na kufunga. Huyu. Na kabla uyu. Sijaondoka hapa. Kabla sijaondoka. Angalia longi hii. Wacha shule hii. Wacha nikuambie. Hii hii ya shule hii. Usinidharauie mtoto. Na hakuna wewe. Usinidharauie mwanaume bwana. Sasa tupige story. Usinipitishie macho kwa mtoto. Acha na hii bwana. Usinipitishie macho kwa mtoto. Sasa wewe umeletewa jukuu sasa. Sikia cha sasa. Sikia cha sasa. Mimi nilifuata tu wewe. Eh? Hiyo ni kazi yangu. I was one man. Oh. Yes. Sasa sikia. Cha sasa sasa. Nindu lami. Paka nitatoka na kiti nyemele juwa ni itakuuma wepi ya roo. Kama nikuonye sana roo sasa. Jaribu one. Maremu pia alianza tu hivi. Sawa. Maremu alianza hivi. Mwona huyo. Sawa. Wewe uliniambia ulikona wangapi? Ah. Mimi nimezaa watoto 31 and a half and a quarter. Yes, daddy. Huh? Minta double. Double them. Yes. Do what you do. Enda funga ngombe. Enda funga ngombe. Daddy. Daddy wewe ndo mtu. Daddy wewe ndo mtu. Enda funga ngombe bwana. Hey. Ah! Chesa chesa. Chesa chesa. Naenda na hii. Okudo. Tu mbeleke huko. Beba juu. Beba juu. Beba juu.